Mwaisa, kuna pisi kali kushoto kwako. Nisha izubu mda mrefu Mtu Mbad. Mi ndio marafiare. Hapa nachofanya Mwaisa, tunaongea idea za biashara tu. Manzi zijue tunaera. Tutazichanganya we suria. Pokea kopo. Kuna milioni. Pokea kopo Mtu Mbad sasa. Kuna milioni ngapi? Aha. Kuna milioni 15 ndizo zikataa Mtu Mbad. Wameongeza mikuwa milioni 20. Amnaera say. Tuwezi chuka chukwela za masimango sisi. Mambo Mtu Mbad. Siwezo. Nimeisikia makusudi sijaitikia salamu. Wenye hera waisikia kisalamu za kwanza Mwaisa. Sasa, milioni 20 hatuwezi chuka chukua. Ase, wanazarau. Hatuwezi chuka chukwela ya masimango. Zinaangalia. Imeisha hiyo. Mwaisa, kuna pisi kali kushoto kwako. Nisha izubu mda mrefu Mtu Mbad. Mi ndio marafiare. Hapa nachofanya Mwaisa, tunaongea idea za biashara tu. Manzi zijue tunaera. Tutazichanganya we suria. Pokea kopo. Kuna milioni. Pokea kopo Mtu Mbad sasa. Kuna milioni ngapi? Aha. Kuna milioni 15 ndizo zikataa Mtu Mbad. Wameongeza mikuwa milioni 20. Amnaera say. Tuwezi chuka chukwela za masimango sisi. Mambo Mtu Mbad. Nimeisikia makusudi sijaitikia salamu. Wenye hera waisikia kisalamu za kwanza Mwaisa. Sasa, milioni 20 hatuwezi chuka chukua. Ase, wanazarau. Hatuwezi chuka chukua hela ya masimango. Zinaangalia. Imeisha hiyo.